tumetimiza malengo ambayo tuliyakusudia, lakini tumetimiza malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea ya kufanya uzinduzi katika mbuga ya wanyama ya Mikumi. Na kila kitu kimekwenda vizuri, na hatimaye jezi rasmi ya mnyama sasa iko mikononi mwa wanasimba wenyewe. Kwa upande wangu, jezi nimeziona, ni jezi bora sana. Kila mmoja ana nafasi yake ya kusema ipi ni jezi bora kwa upande wake. Lakini nimeziangalia jezi zote za safari hii zote tatu, na niseme tu kwamba ni jezi zenye ubaya ubwela mwingi kweli kweli. Ni jezi za kiwango cha hali ya juu mno. Matirio yake iko standard haswa haswa, na ni jezi ambayo ina uwezo wa kumpendeza kila mtu. Kwa hiyo kilichobaki hivi sasa ni wanasimba kwenda kununua jezi zao. Baada ya uzinduzi huu, jezi sasa inapatikana katika maduka yote ya wauza jezi. Kwa hiyo anayehitaji jezi mpya Simba kuanzia muda huu, akifika Sunderland anapata jezi yake, akienda Vunja Bay anapata jezi yake, na hata kwa wauzaji wadogo wadogo nao vile vile wana jezi mikononi mwao. Ni shilingi 1032 kwa bei ya jumla, na kwa wale ambao wameweka order manzoni, bei ya jumla inakuwa ni shilingi 1032. Lakini kutokana na gharama kwa kubwa za uendeshaji, bei ya jumla kwa wale ambao wataweka order kuanzia sasa ama watanunua kuanzia sasa, bei ya jumla itakuwa ni shilingi 1034, na bei ya rejareja itakuwa ni shilingi 1042. Ukiangalia kuna ongezeko la shilingi 2000 kutoka bei ya msimu uliopita kuja bei ya msimu huu. Na hii yote ni kwa sababu ya ongezeko la gharama, lakini vile vile masuala mazima ya dola, kwa maana exchange rate, yamepelekea bei kuongezeka kidogo kutoka 1040 kwenda 1042. Kwa hiyo mwanzoni tulitoa tangazo ya kwamba bei ya jumla ni shilingi 1032, na wanasimba tayari walishaweka order, na wauza na wafanyabiashara kadhaa walishaweka order. Wale ambao waliweka order mwanzoni, bei inabaki hiyo hiyo, yani kwamba wanachukua mzigo wao kwa bei hiyo hiyo ya 1032, lakini watakaoweka order kuanzia sasa itakuwa ni shilingi 1034 bei ya jumla.